aliamua kufungua kanisa Trois Rivières na wakati anaishi Saint-Hyacinthe? Okay. Wakati tulipofika hapa tulijikuta kwamba kule ndio kuna waamini wengi sana. Okay. Wengi sana. Sasa tungeifungua hapa, watu wengi wangelikuwa wanatoka Trois Rivières kuja hapa, ingekuwa shida. Basi mimi nikaona kama ni afadhali mimi nifuate zile kondoo kule. Okay. Alafu mwishowe nihamie Trois Rivières. Basi nikaongoza muda wa miaka 3. Nilipomuuliza Mungu, kwa sababu ilibidi nihamie Trois Rivières. Nilipomuuliza Mungu, Mungu akanielekeza ya kwamba wale vijana ambao nimewalea muda wa miaka 3 kuna vitu ambavyo wamepokea kwangu. Basi Mungu akanielekeza kama wale watu niwawekee mikono ili walibakia na lile kanisa. Na kwa leo naweza nikakushuhudia kwamba inaenda zaidi kuliko hata jinsi mimi nilikuwa naliongoza. Hongera sana. Asante. Labda kipindi ulivyofungua kanisa pale Trois Rivières, ni changamoto gani ambazo ulikutana nazo kama mchungaji? Changamoto ya kwanza ambao ni aibu pia. Ni aibu. Changamoto ya kanisa ni kanisa lingine hapa Ulaya. Changamoto ya mchungaji, ya mtumishi hapa Ulaya ni mchungaji mwingine. Changamoto la mchakazi hapa Ulaya ni mchakazi mwingine. Makanisa hapa inapigana vita. Changamoto ya kwanza nilikuta Trois Rivières kuna makanisa imeanza na imesambaratika. Na hiyo ilipoona tunaanza kanisa, basi hawakutaka kanisa likuje kwa kasi ambayo Mungu alikuwa anatupatia. Ulizukazuka maneno ya kuwachafua watumishi wa Mungu ambao tulifanya nao kazi, maneno yalikuwa ni mengi. Lakini kwa sababu ilikuwa ni muda wa Mungu kwa ajili ya kazi yake, Bwana mwenyewe alisimamia na kujipatia utukufu. Amen. Na vipi ulifanya mpaka uje kuvumilia hizo changamoto na mpaka uendelee na kazi? Labda ukata tamaa? Hakuna mambo ya zaidi tuliyofanya. Unajua ni kazi ya Mungu. Haiko kazi yetu. Tulimwachia yeye Bwana wa kazi apambane na watu wanaopambana na kazi yake. Na hiyo katupatia ushindi tu.